Hivi sasa upate mtazame huyo aliye yandaba luskalia la nabos ya rana bos mtazame huyo aliye kwa juu hivi sasa upate ishi mtazame shakata huyo aliye angi kwa juu hivi sasa upate ishi mtazame bakatai satu eli sofna hele gire le busha rakus la halabasha hivi sasa upate ishi mtazame mtazame yelala alie angi kwa ju hivi sasa upate ishi tazama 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 ishi sasa tazame huyo aliye angi kwa juu hivi sasa upate ishi I need to go to the word. What a way to start. What a way to start 2020. What a way for School of Worship to start 2020. It's called savory meat. Savory meat. Savory meat. Aliye ange kwa juu hivi sasa upate ishi. Glory to Jesus. Hallelujah. Aliye ange kwa juu. Hey. Hey. Hallelujah. Glory, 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 glory. Hey. Mtazame huyo aliye angi kwa juu hivi sasa upate kuishi. Wow. Genesis chapter 27.